Basi baadhi ya mafarisayo na wafuasi wa kikundi cha Herode walitumwa ili wamtege Yesu kwa maneno yake. Wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu mwaminifu unayesema ukweli mtupu, wala humjali mtu yeyote, wala cheo cha mtu si kitu kwako, lakini wafundisha ukweli kuhusu njia ya Mungu. Je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au la? Tulipe au tusilipe? Lakini Yesu alijua unafiki wao, akawaambia, mbona mnanijaribu? Nionesheni hiyo sarafu. Wakamuonesha. Naye akawauliza, sura na chapa hii ni ya nani? Wakamjibu, ni ya Kaisari. Basi Yesu akawaambia, ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Wakashangazwa sana naye. Masadukayo ambao husema kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza, Mwalimu, Mose alituagiza hivi, mtu akifa na kuacha mke bila mtoto, ndugu yake lazima amchukue huyo mama mjane ili ampatie ndugu yake watoto. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa akafa bila kuacha mtoto. Ndugu wa pili akamuoa huyo mjane, naye pia akafa bila kuacha mtoto. Na ndugu wa tatu hali kadhalika. Wote saba walikufa bila kuacha mtoto. Mwishowe yule mama mjane naye akafa. Basi siku watu watakapofufuka, mama huyo atakuwa mke wa nani? Wote saba walikuwa wamemuoa. Yesu akawaambia, nyinyi mmekosea kwa sababu hamjui maandiko matakatifu wala nguvu ya Mungu. Maana wafu watakapofufuka hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika wa mbinguni. Lakini kuhusu kufufuliwa kwa wafu, je, hamjasoma kitabu cha Mose katika sehemu inayohusu kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto? Mungu alimwambia Mose, mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Basi yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Nyinyi mmekosea sana. Mmojawapo wa walimu wa sheria alifika akasikia mabishano yao. Alipoona kwamba Yesu aliwajibu vyema, akajitokeza akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi. Basi yule mwalimu wa sheria akamwambia, vyema mwalimu, umesema ukweli kwamba Mungu ni mmoja tu, wala hakuna mwingine ila yeye. Na ni lazima mtu kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa akili yote, na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani yake kama anavyojipenda mwenyewe. Jambo hili ni muhimu zaidi kuliko tambiko na sadaka zote za kuteketezwa. Yesu alipoona kwamba huyu mtu alimjibu kwa ujasiri, akamwambia, wewe huko mbali na ufalme wa Mungu. Baada ya hayo, hakuna mtu aliyethubutu tena kumuuliza kitu.